Asante sana bwana chief. Unajua bwana chief kukuja nyuma ya nyumba yetu inakuwa vigumu. Ngumu sana. Embrace. Boza. Tunaoza. Bwana chief, ile kazi unafanya ndio inafanya hata maboy wanakujua na wanakutii. In fact tunakutrust. Yani tunakutrust. In fact mtaani ukipitia usikie maboy wakisema Wanjiva, hiyo ni wewe wanakutaja. Woza wo? Woza. Mwenze. Sasa bwana chief, wewe tunakuheshimu sana kama bwana chief wetu. Na kwa ujio wako tunaheshima zaidi. In fact tumekunyima tu kahawa lakini inaiva. Na uko kwa imaa yetu kwa sababu bwana chief ni mtu ako busy. Hii. Kama sasa hii pengine baraza iko, pengine kuna watu wengine pia wanataka case. Let us go straight to the point. Bwana chief, self-employment. Yes. Hiyo ndio tunasikia a government policy inasema hakuna kazi zile za kuemploy watu. Yes. Watu wa create employment. Na sisi kama maboy wa hii mtaa tumekaa chini tukasema ni heri tu tuanzishe kakitu. So ni business. Okay. So hii business tunataka kudonga kwa hii mtaa. Limefanya tukuje tukunao. Ama ni aje? Ni hivyo. Unajua sasa bwana chief, sasa hapa kama tunakunao, tulianza na ka grocery. Ma nini baridi ikakuja? Ikakuja ikachapa grocery. Tukaweka greenhouse ikakuja ikachoma barafu. Yaani kuna yani what kile mwenzangu anajaribu kusema bwana chief ni kwamba kuna biashara zingine saa hii azitembei. Tumeuza manguo tao kama mahokas pale. Saa hii unakuta mtu anaona badala ya kununua nguo afadhali anunue mahindi akule akienda nyumba. Hakuna pesa. So sisi tumeangalia business gani tunaweza anza. Sasa hapo ndio tukaona tuende foreign. Yeah. Tuende foreign. Na kilocal pia kidogo. Bana. Kilocal na foreign. Alafu na? Alafu tukiziweka, tusiweke ati ni maslim peke yake. Tunaweka makulobo. Na? Kulobo zingine. Na tunaweka pia? Madhili, jusai pia ekonomi. Na mandovu. Mandovu pia tunaweka. Unaona bwana chief, hapa imetusaidia kwa sababu tusai tuneza pata vijana 10. Na tukikuwa na biashara, hii mradhi ineza tusaidia. Kwa sababu kama sai tuko vijana 10, na hao 10 tuko wawidi sai. So ni license mnataka ama hini? Tunataka. Mnataka kuexport vitu. Ya, tunataka license ya business. Oh, mnataka kuexport vitu. Business. Tunafanya pia international. Na siyo, mnaenda tu KRA hapo mnapewa license. KRA. Ni hapa locality. Tunafanya kazi, wendi kama president wetu wa hii area. Wendi umeshikilia. Sikia, mmesema mnataka kwenda international. Hii ni international. Hii hata sina ubaya. Kuzi wakati mnaanza biashara, hiyo mnakuwa self-reliant. Wow. I have no problem with that. In fact, kabla unajua chief ni mtu anaele. Anaelewa. Si upike kakitu kwanza kabla tukasonga ile ile madodo kidogo hivi. Chief aone do. Si unacheki saa hii watu kila mtu analia. Hakuna pesa. Hey. Na ni ile tu wana Kenya hawana akili ya kutafuta pesa. Ama ni aje mrazi. Ni sahi, ni akili. Lazima akili ikue juu. Ni juu. Hii kitu ni tumbwegze. Ni mbwegze. Munao tu munao. Chuku, weka tu ndani. Ndiyo hata picha ikipigwa mtu asione ni kama nimekupatia kitu. Hiyo ni chai. Bwana chief, mmenipatia chai. Hii kitu si ati tunakuhonga. Hii ni kwa heshima yako ya kuja. Hii ni heshima na upendo. Ni grease. Upendo grease. Ha heshima za. Ama blue band mnapaka kwa mkate. Ndiyo mkate iteremuke. Hapo unaharibu. Tumekupea tu heshima ya ujio wako. Unajua umekaa nyuma ya nyumba yetu. Sasa ndio mwenzangu alikuwa anakuelezea. Kwa hii mtaa tunaenda ku create employment kwa vijana kama kuna watu kama watu wa kuuza sanif. Yes. Kuna watu watakuwa na sanif, kuna mtu atakuwa anauza marizla. Marizla pia tutakuwa tunabai, inamaanisha pia marizla zitakuwa zinatakika? Zinakam. Kuna watu watakuwa wanaziroll. Sasa wanaziweka. Na kuna watu wa kuzi transport, wa kuzipeana. So unakuta tutakuwa kwa hii mtaa tutakuwa tumeandika vijana kama 50. Bwana Jeff hapo employee watakuwa wengi kwa sababu ukiangalia kuna marozila venye umesema. So zinauzwa. Tutaandika watu 500 sisi wawili. Hebu ni mabati ama ni nini? Sasa imagine kidogo ile pepper. Pepper. In fact ya kuziroll marozila.
za mashash za manini za manini mashaz mama za slim na makolombo mama kolombo na tu ni mfano naelewa. Sasa mkiongea sisi makolombo masling manini simuongea ile kitu naelewa. Sasa hiyo naelewa nyinyi mnaelewa tutajua saa hii mwambie biashara ile moto saa hii kuna zile vitu kila mtu hata kama kuna njaa lazima zitatumika. Unacheki kitu kama mchele. Mchele lazima itatumika hata kama kuna baridi ama joto. Chai itatumika whether kuna joto ama baridi. Bangi moja unasikiaga. Hata watu wakikufa wote bangi bado itatumika. Tutafuta kwa hiyo matanga. Ndiyo ikatufanya sisi tukaweka vichwa pamoja kama vijana wale werevu wawili. Na tukaangalia hoteli ni mingi. Hoteli ya kuuza chai iko. Tukaangalia tena mchele pia iko kwa duka mingi. Tukaangalia hii mtandi huko. Matumizi ya bangi bado iko chini. Iko chini. So tukasema tukiingia na hii biashara ya bangi vizuri. Wholesale, yani tuingie vizuri. Tunaweza pata. Na ndio tuingie vizuri, lazima tushikane na serikali. Unajua sasa bwana chief hapo uko na vitu inaitwa investment kwa sababu hatuuzi moja moja, tunauza na wholesale. Na hapo tutakuwa tumeandika vijana 500. Yes, sisi ni watu wawili. Hebu imagine vijana 200 watu wawili wameandika vijana 500. Hata serikali tangu Hustler Nation ichukue haijaandika watu 200. Hey. Na sisi tunaanza hii the first time in office 500. 500. So bwana Jifu tupee hiyo photocopy ya kuanza biashara. Tuende. Na makoto tunakupa kwa sababu tumeona maono. Oh, kwa hivyo ni certificate ndio mnataka. Peke yake tu. Sasa hiyo ni rahisi. Hiyo inawasumbua. Hiyo ndio inatusumbua. Wacha nipige bwexe. Bwexe. Unajua inspector coach? Hiki jiji. Eh, habari inspector. Hebu kuja kwa ofisi yangu hapa iko nini? Uko na wateja hapa? Kuja sahi. Kuja, hawa ni wa kufungwa ndani. Hawa hata ni kupeleka committee direct. Hawa si watu wa kunini nayo. Kuja tu sahi. Na mnaenda wapi na nataka kuwatafutia certificate? Simesema mnataka license? Yani unaweza enda aje kwa chief? Unaomba license ya kuuza banki. Hii kijiji imeharibika. Vijana sahi nini inafanya vijana sahi? Hata kama kazi hakuna, lazima mtu aingilie biashara mbaya ile anajua tu vizuri madaya kulevya haikubaliwi nchini Kenya. Mtu anataka kuingilia hiyo kazi.